Yeah, so I say, unajua wanasemanga kama ujui kitu uliza. That's why mimi nimeamua leo kujifanya mjinga niwaulize. Kwani nyinyi mnakatiaje madem bana? Mimi nimeshindwa bana. Sina anga hizo pick up lines. Mimi wana chill tu peke yangu. Paka kuna siku kwa dem fulani nimechill kwa miti fulani, kwa dem fulani kakani crashia kakamu kunikatia. Kwa kwa. Mbona umeboeka hivyo peke yako? Na vile unakaa fiti. Mpaka kaniambia unakaa poa. Mimi nimeshindwa kujitetea kabisa bana. Sasa before ta nikaambie I love you chali yake akatokea. Nakwambia alikuwa na deni na kati ya demu yake. Nakwambia niliona cha mtemakuni siku hiyo. So mimi nikaamua sitaki kuangusha mbogi. Ikabidi nimetafuta demu mwingine. So shida sijui nianze aje. Sasa yeye ndio anaanza kuniuliza maswali. Tell me more about yourself. Badala nilimwambia I love you, naanza kumwambia atianga sijui kwetu tuko 15, sijui kwetu tuko aje. Ah, hapo niliangusha mbogi bana. Oh. Hapo niliangusha kumbe wafanyangi hivyo. So hapo huyo demu kumbe naye ameshanuka kwenye ligo. 15, si 15 kwa wengi. Wengi na nini kwani? Kwani wewe unataka tukweka wangapi hivi? Simngekuwa at least 14 hivi. Akajua huyu jamaa hatuwezi pelekana naye. Akani heartbreak before hata ingie bo. Ulikuwa unataka wakuwe 14 ndo nisizaliwe ngobe. Sijui nilikuwa fala aje siku hiyo. So mimi na hasira yangu nikamwekelea kofi. Tukakosana hapo hivyo before hata demo ingie box tushakosana. Sijui nyinyi mna wa handle aje. So ikaamua nikapata advice kwa wasee fulani hapo hivyo akaniambia ukitaka ukatie demo lazima kuwe na pesa. Lazima kuwe na nini? Pesa. Ikabidi nimetafuta tu job na fanya tu job hapo hivyo nikichanga changa. Nikaenda gym nikainua machuma ndo at least niunge unajua wanapenda six packs. Nikatafuta hizo vitu zote. Nikakuwa nimeunga pesa niko na nimeunga mwili na niko na do. So nikapata demu ya mtu bwana nikaamua leo lazima ni muspoil. Nikampeleka kwangu. Ni muspoil na makochokocho kila kitu kila aina ya chakula nikampatia bwana. Wow. So nikajua mimi nimeangukia. Kumbe nimeangukiwa. So so huyo demu tukaachana. Yeye akaniambia anaenda kwake. So mimi nikasema bwana niache nipige ma round hapa hivi mtaa. Napata demu bwana ako na mbogi fulani wanacheka wakiniona wakisalimiana paka anashangaa hey, rada na huyu ni demu yangu. Nikajaribu kwenda kujitetea. Akaambia nilinuliwa juu kwa juu jamaa, nilinuliwa juu kwa juu ni kama sijulikani. Huyo demu akanikana mimi sikutambui bwana. Hey, nikaona cha mtema kuningine. So wasee sijui nyiwa mna survive aje hii maneno. Mwa mnafanya aje. Nataka mni advice hapo hivyo kwa comment section. Mniambie, how do you do ukiwa na girlfriend yako? Ama utajuaje girlfriend ni wako. Juu, mimi nimeshindwa bana.